Niko poa sana, mkoaje nyinyi? Yaani nakaa katikati ya madomo mawili na bado nasikia baridi. Ah, jamani. Hapana, hapana. Hey. Nimegundua pia mademu napenda mic zina karungu. Ukiangalia hizi hizi, sijui mlitoa wapi hizi mic zina ka miti miti hapa. Anyway. Talking of miti miti, rumors as it that wewe ndo unapiga shosho miti. Wewe ndo Ben 10 wa shosho. Of course, can you clarify on that? Of course, shosho anapenda miti. Anapenda kuchemsha hii chai ya mwarobaini. Anachemsha arrow roots. Anachemsha mizizi. Mtu anapenda miti sana. Pia anapenda kula nyama miti. Hizo za ndani umejulia wapi? Shosho of course pia ni mtu nimekaa naye sana. Na ukiangalia pia diet yake ni mtu ambaye pia ananispire sana. Actually ukikompare kudeta sasa kusema ni wasichana hawa nowadays ama Generation Z. But mashosho pia ni mademu wa kitambo, ni mademu wa zamani. Vile kuna demu alizaliwa 2008, wa demu alizaliwa last year, kwa demu alizaliwa jana. So shosho alizaliwa tu 1940s. Unaona? Bado tema alikuwa demu. So kuna anga mtu anasema tu ni shosho, atizo ni demu tu. Unaona? But for that tulisema ni msimu wa baridi na shosho deserves to be loved. Anafaa pia apatiwe joto. Najua pia ni mwone pia namaliza watu. Na sasa sipo akofe pia na baridi pale. Ndio maana tuko pale ku make sure pia tunampatia warm hugs and tight hugs. Yes. So kwa ukweli wewe ndo Ben 10? Najua unaitwa Ben 10 kwa mtu ambaye ni milionea. Najua unaitwa Ben 10 na mama. Sio ni milionea jamani. Ni milionea sasa hivi. Najua wewe unaitwa Ben 10 lakini mimi huwa na simu naenda na simu kulia maji ya Dasani. Tuna flash chio na maji moto. Yaani maisha imekubali. Maisha imebadilika. Okay, Obidan, tumekuona pale umefanyishwa interview na Tumbili. Na habari za hivi karibuni zenye zimetufikia sisi kama wana media inasema ya kwamba pindi vile tu ulienda kwa ule shosho. Mambo ilibadilika mpaka imekuwa mpaka mumenunua gari na shosho. Unaweza clarify? Nimesema maybe mambo ya gari tuachie watu wa magari lakini si uongo. Gari lililetwa na floods. Ni flood lilete ile gari. So ni gari iko pia. Na pia mimi nilikuwa na maisha poa before shosho. Nilikuwa natumia iPhone, nilikuwa na demu mzungu. Nilikuwa naishi Kilimani. Sasa hivi shosho amenibadilishia maisha sasa hivi. Unaona? So ni gari pia iko na wala tu ambao mnafanya accountability. Sasa mseme pesa ngapi mbaki kwa account. Uliona ile gari? Inakaa kwa pesa ngapi? Ama ujibu mambo ya magari. Tumesema mambo magari achie watu wa magari. So gari iko sawa na watu wa accountability, mpige hesabu mjue sana pesa ngapi kwa hiyo account. Talking of gari, Babati currently anatembea na Mercedes Benz na rumors as it that alinunua na pesa ya mchango. Pengine wewe kama Obidan kuna yapi ya kusema? Mimi hapo sina mambo ya kusema kwa sababu mwenyewe sijawahi iona. Na pia alikuwa na maisha yake pia, kuna vile pia amejipanga. Si pia anafanya kazi pia ni mtu ni paparazi pia. Si unajua business camera inalipa sana. Sasa nyinyi mmekuja na magari zenu hapo. Camera inalipa sana. So ni pesa alitoa kubai. Watu wamekuwa kusema that maisha yamebadilika wakati matanga, wakati mazishi. Ni God tu tunasema ni God. Unaona? So kama maisha yake pia ilibadilika, ni mimi na wish all the best tu. Unajua pia tumegundua fight against poverty. Upata mali pia unaweza lamba sukari, unalamba sukari. Upata mali unaweza chuna mboga, unachuna mboga. Upata mali unaweza kamua ng'ombe, unakamua ng'ombe. Unaona? We are fighting poverty. Yeah. Okay, ripoti ambazo zinatufikia hivi sasa inasemekana ulipoenda pale kwa Shush, mlikuwa umeenda kuongelelea ile kesi ya late Brian Chira. Yeah. Lakini wewe ulienda pale na after kwenda pale uka record Shush. Yeah. So watu wanasema ilikuwa makosa sana ku record Shush. Wewe kama wewe unaweza sema aje? Shush, mimi sasa nilimrecord place yote. Actually what happened about maybe niwapeleke nyuma kidogo. Chira aliposhikwa, mimi ndo nilikuwa in charge kwa hiyo kesi yake na I was among the first people ambao nilichair the awareness Chira ameshikwa. Tukaenda Wilson, tukaenda JKIA, tukashughulika madawa zake, akuwa na dawa zake za kumeza, tukapeleka nini na nini, ikafika sio kutini. And you guys pia hapa, I believe pia watu wengi wa media mlikuwa hapo. The same face ambazo mnaziona pale online zikichangisha ama zikitry kumsaidia. Watu hamkuweza kuona pia Kachira alikuwa na shida.
sio wakati tulitembea na yeye, na mimi hata nashukuru sana at least nilipata chance pia ya kukaa na yeye, kuinteract na yeye, na nilikuwa nachira at his lowest moment. Unaona? Hiyo kio pale kwa jela, kulia, nini, ya msa merekebisha, hizo ni video nza, niko nazo na baka atipiata sizipostia because ilikuwa very emotional. So it really happened that after kwenda kotini, mika kwa next of kin kwenye kesi yake, mino li sign, kwa alisema yeye hana familia, hiyo time alikuwa nasema yeye ni orphan, na akutaka pia kuinvolve shosho kwa alikuwa nataka, alikuwa na maybe akiambia shosho ameshikwa, atapata ule mama stress. Unaona? So Chiram akasema that actually the family walijua like after ashatoka. Unaona? So kwenda pale tukashughulika. So every court session I had to make sure that ameenda. Kwa sababu Chiram pia alikuwa mtu wa kikombe kidogo. So ngakuta maybe sometimes alikuwa anachelewa, mimi ndo napigiwa simu niaje, mbona umsaja kuja leo nini na nini? Kwa sababu next of kin kwa kesi ya mtu, au mtu akitoroka ndo anakuja kufungwa ama anashikwa. Unaona? So during that moment he had mentioned about Shosho iko Kiambu huko nini na nini tunataka kuenda, and we keep on postponing, but ni mtu ambaye pia alikuwa na protect familia yake sana, and that's why pia Shosho amekasirika sana kwa ajili ya yule ambaye alielezwa zile za ndani za familia yao amekuja kuzitoa nje. Unaona? So what really happened about na hiyo story ya Shosho, Shosho tulimkasirisha ni hakukuwa na transparency, na Shosho alikuwa intimidated, na Shosho pia walikuwa wanamzungusha sana. Unaona? So tuliape na hizo resort hata za pesa. Ukiangalia kitu cha kwanza, hii ni ile mazishi ambayo haina committee. Kitu ya pili pia, familia ilikuwa na budget almost 300,000. Budget ikaenda hadi 1.7. If the family was comfortable even doing a burial at 200,000, why do we have to go and spend 1.7? Oshenda mazishi ya 1.7 million. Unaona? Jupale kitu na kwanga maana sana kwa mazishi ni sanduku na shimo. Shimo nao ni shimo ambayo ilipiwi. Tayari shimo ilikuwa. Kukula kwa mazishi si lazima. Nisi wengine wanasema wewe mazishi tulikuwa na mchele kidogo. Au nilinyimwa salad kwa mazishi. Au sijui nilipatiwa mkia ng'ombe. Au mwingine nilipata makucha ya mtu kwa omena kwa mazishi. Surely mazishi hata watu wasaili kwenda kukula. Unaona? Sasa hizo vitu kama hizo ni baadhi ambazo zilikuwa kama extras. Angalia pia mali ambapo pia najua pesa vile libiwa kwa hii mazishi. Ni through suppliers. Ukiangalia wale ambao walipatiwa kazi ya kusupply ni marafiki wa organizer. Unaona? Na mimi sitawadanganya, niko na budget ya mazishi. Kitu kwanza ukiangalia kama photography, videography na live streaming walikuwa wamelipisha 185,000. Wewe kani hiyo ni picha gani? Hizo ni picha ama watu walikuwa wanachorwa? Unaona? How can you spend like more than 180? Ah, live streaming yuko fanya. The only person ambaye alifanya live streaming ilikuwa YouTube ya ule demu kamba anaitwa nani? Rudy ndiye alifanya live streaming. Hao wengine walichukua pesa na waku deliver. Sasa ukienda hata Rudy ndiye angelipwa pesa bethe. Angepata kama 1500 aseme yeye ulijaribu ukafanya live streaming. Ukiangalia kama pale sasa ukina sisi kwa Shosho hakuna hata album ya picha moja mazishi. Shosho hana hata CD. Ile sisi kondom hana ile cassette ama hata flash ama hard disk amekiwa ati sasa ndo video ya hiyo vitu zimepostiwa kwa YouTube ya mtu mwingine. Unaona? So ukiangalia mtu kama hiyo, vitu kama hizo zinafaa kueleza yenyewe, uone vitu kama hizo. Juu kama tungesema tumecollect only even 300,000 bado mazishi ingefanyika. So kitu ambayo ilikuwa na shida ni pesa mazishi ilikuwa ishatolewa. Unaona, 850,000 kulikuwa na sponsor wa mazishi. So the only concern ilikuwa ni Shosho bado anakuja kuambia kwa ile pesa watu wameweza kumchangia ya shamba, ati bado anafaa atoe pesa hapo akujitina alipe madeni. Madeni gani hizo? Unaona? Na mtu ambaye alikuwa anazunguka na Shosho ni yeye anaitwa Wanjiko. Wanjiko ndo alikuwa na Shosho kwa bank, wana withdraw hizo pesa. Sometimes maybe she might take extra money. Kuna complain mingi sana, hakuwa na transparency. Na Wanjiko mwenyewe si atumjui watu wa TikTok ama community imjui. Unaona? So unakuta hata maybe vitu zingine hata Shosho, unakuta hata Shosho ana shida hata na Babati. Unaona? Cause most of the time mtu ambaye alikuwa anazunguka na Shosho ni huyu Wanjiko. Unaona? Yeye alikuwa anazunguka na Shosho. Na the same way Babati alitoa hizo phone records za akiongea na Shosho, pia tunataka pia phone records za in the last accountability ningetaka from Babati. Atoe the same conversation za hizo voice recordings za Wanjiko, conversation ya Wanjiko na Shosho. Tusikia walikuwa wanaongea na Shosho. Unajua pia Shosho pia alikuja akasema kweli, alikuwa anakandaa watu akasema Shosho I'm very ungrateful. Hapana. Yule ni mtu ambaye amekula chumvi.
ule ni mtu ambaye kuna heshima zake na ameokoka, adanganyi, na she's a very nice woman, she will go to heaven. So Shosho mwenyewe ana shida na mabati kidogo tu, nikukate Obidan. Umesema huyo mwenye alikuwa close karibu, yani mwenye alikuwa karibu sana na Shosho ni Wanchiku. Tumeona video ingine pale kwa TikTok, Shosho akilia akisema baba ya T, sorry, baba sijui Babati na Mama T. Wanamthreaten. Is she the same Mama T? Mama T rajua alifariki, na pole sana, rajua alifariki. But sasa Mama T pia ni ule, wajua saizi ni kama tuseme wewe maybe ukuje uolewe mara ya sita ama mara ya saba. Watoto ambao utakuwa nao saizo watakuita mama kwa jina ya heshima. Shosho hakuwa anaongelea yule mama ambaye amefariki. Na Shosho pia si wazimu apigie marehemu simu. Kwa hiyo Shosho anaongea na marehemu. Shosho anaongea na marehemu. Unaona? So watu waache kusema ati Shosho ati alikuwa anatukana tule mama ambaye amefariki. Hapana, hapana. Shosho anajua kitu ambacho anamaanisha. Na kama tunataka bado mambo na accountability, very simple accountability. Watoe phone recordings za Wanjiko na Shosho msikie. Because then most of the time ndo alikuwa anafanya hizo vitu. Wakaenda kuzunguka mahali, wakaenda kuchukua, na watu hawajui that she was the one who was almost running the errands. Unaona? So sometimes pia ni maybe Shosho ajue ule ni mama ambaye pia ni mzee. Shosho alikuwa anafanya waxing, alafu anapigiwa simu, "Eh, kuja ulipe watu wa basi." Shosho kwa pale maybe anajikuna, kuna mgongo anapigiwa, "Eh, kuna wasijua tu, kuna mtu wa mchele anasema vijiko zake zilipotea, lipa." Usivyo tu kama hizo ni mimi really appreciate wale ambao wali organize na play their part, but a good dancer know when to leave the stage. Mazishi yote inafanyika ngaje? Na baadhi watu pia wanafaa wajue. Anyone ambaye angechangishia Chira, ange make that money even more. Na watu walichanga juu ya Chira. Hata kama Shosho yake ndo angekuwa na run hiyo kitu, kazini yake, duka yake, marafiki wake, anybody, watu wangesaidia bado, unaona? So ni we really appreciate wale ambao walisaidia pia, hata kama ulifanya pati yako. But hii story na mazishi na kuanganiaje? Ita familia, former committee, wambi familia niaje? On our end, we have been able to collect like 1 million. This 1 million, chukweni mujipange. Ama nye mjifio na watu. Mazishi na kuanga hivyo ni collect that money. Ita familia, wambi niaje? This is a breakdown. We want to spend like this 300 on this and this and this. Familia watu wa agree. You see like hato kisikiza the phone calls ambazo, Shosho alikuwa naongea na hawa sawa sawa. Ilikuwa ni, walianza misunderstanding kitambo sana. Hawakuko sana since tamileta Shosho kwa platform akuja kujeleza. Ulikuwa unasikia mara Shosho anapigia simu, tuta freeze hizi pesa, or this is a public. Unapigia jule, Shosho kwanza kuambia watu wamchangia. Niyo na unyo, Shosho kuja ambia watu that mimi nateseka, mimi ni maskimu. Ni watu walikuja na hiyo idea. Unaona? The other thing pia ni, hata kama ni is a public fund, Shosho yeye kwa ulikosana na watu ni, Shosho alisimama kidete na akasema hapana, she wants transparency in these transactions. Mbona anapigia pigiwa simu kila time atakuja ulipe deni, au lipa hii, unaona? Naye mwenyewe hakuambiwa, you know what? Tunataka tuende to spend this money on this. Kama kulikuwa na transparency, ungewaita familia waambeniaje, we have collected this money on your behalf. Now, tumependa hii kama ni 800 tumie kwa mazishi, hii nyingine pia mjipange kivieni. Unaona? So kitu nye pia watu walikuja wakashanga bado pia ni Shosho pia alipata shamba, alipata shamba ambayo iko na nyumba. Leo shamba ambayo iko na nyumba ilikuwa amebai 3.5. Akaambia sasa that Shosho, you know what, you have to do renovation ya 5 million. Hata kama si hatujachimba, hata watu ambao maybe mmechimba choo kwenye project mgondogo, mmetengeneza kisiagi, mmeunda vitu kama hata zizi la ng'ombe, unakuta how can you spend 5 million on kufanya renovation ya nyumba ya ambayo ni 2 rooms? Wana sawa maswali kama hizo pia does make sense. So the good thing ni Shosho pia bado there still life after death ama after burial. Na yeye ni ajenge mansion alafu akuje aanze kula nyasi. Unaona? So ni yeye pia kuna familia, na the family hawakuwa involved kwa vitu mingi sana. Unakuta most of the decision making ambazo zilikuwa zinafanyika, ulikuwa unakuta ni yeye familia tu hao wanakuja with their suggestion. Tukikuja hapo leo tunaambiwa familia imesema, familia imekataa, na hiyo familia yenyewe kumbe hata iko najua what was going on. Story na pesa. Pesa nazo zilikuwa transferred kwa banki ya Shosho. But what happened ni Shosho CN ndo ambaye alikuwa anafanya ana withdraw ama anafanya budgeting. Unaona? So ana alikuwa anambia leo tuna tukatoa 50k, leo tuna tukatoa 100k. Unakuta unatoa pesa hata hujui unaenda kufanya nini. Unaona? So hivyo ndo Shosho pia alisema kuwa na transparency.
Unaona, this note asema umenichangia pesa, umenisaidia maybe bidani ndio utibu gonorrhea. Unaona? Tena waanze kuniambia leo sijui ndio meza Piriton ya 5 bob, nataka ndio umeza sijui aspirin ya 15 bob. Hapo ndo wakati wenye hao watu walifanya makosa kubwa sana, wangaachie familia wa, hand over everything. Joshua mwenyewe pia akikuja hata online akutukana mtu yote. Joshua actually ndo akuja sasa hata ajieleze ni alisema bidani aje mimi ningetaka kurudishia Wakenya shukrani wale ambao walinisupport. Na bado niuliza Wakenya pia, mbona mliniachia madeni ambazo naambiwa nilipe na mimi sielezewi, akijaribu kueleza aeleze deni za nini. Because of one mistake, hakukuwa involved in budgeting ama committee hand, hata siko huyo jamaa hand over everything to her. No. Joshua pia says she is still mourning, na wale ambao walisimama na Shosho pia yeye naweza sema wote maybe pia wako right ama wako wrong, but mimi ningesema mimi nasimama na Shosho sana. Na Shosho ni mtu ambaye pia hana maneno na watu. Shosho pia angekuwa na maneno angekuja ametuka na watu. Yeye alitaka tu kuambia Wakenya ukweli what was happening, because they really tried to talk behind this tent na mambo yakufanyika vile alikuwa anapenda. Sasa Shosho akakuja akaamua hapana, acha mimi niambie tu Wakenya ukweli, mniachie madeni. Unaona? Madeni zile ina wewe yenyewe, ila anakuja naambiwa like lipa hapa, lipa hii, na ile shida ilikuwa ile deni inza kutoka wapi? Sasa mimi ningependa kuambia wale ambao mlitukana na Shosho mwasamena amewaombea na wapenda sana, na one day utakuja kujua ukweli. Okay, so far Babati alisema ataweza ku freeze zile pesa. Yeah. Pengine Shosho amefikia wapi na mambo ya nyumba, mambo ya pesa? Ule hizi freeze ile pesa. Hawezi. Freeze pesa sisi kama tunaweka tu maybe tuteka sati Coca-Cola kwa fridge kwa baridi hata sasa tu tuwe imekuwa freeze. Hiyo nao ni ngumu sana. Ile pesa kwanza si yake. Na ana authority, na ni bank gani utapatia mtu authority ya kwenda ku freeze pesa in a personal account? And how do you dare kuambia Shosho tuta freeze hizo pesa, na pesa ni zake. Watu walikuwa wanatumia jina Shosho kuchangisha, oh Shosho Achira anataka nyumba, oh tusaidie Shosho Achira. Even Shosho about that tumesikia Achira iko na baba yake. Tumesikia oh maybe other kids pia si total orphan. Unajua kwa kalisha wa Kikuyu, ule mtoto ambaye amelelewa bila baba anasema ngai ni yatima. Sasa unakutana mwanaume anaitwa Dennis Modoni, mwingine anaitwa James Wanjiro, mwingine anaitwa maybe Peter Wangoi. Unaona? Mwingine maybe anaitwa kama maybe tuseme Obidan Fatuma Wanjiko, mwingine anaitwa Ngonjiri. Unaona? Sasa unakuta in Kikuyu culture, ukirealize hawa watu wenye wanaume ambao wamelelewa bila baba, either alifariki ama bado wako na asaidi, anachukua jina ya upande wa mama. Unaona? So Chira yeye babake alimwacha akiwa I think she 3 months old. Yeye mwenyewe hajawahi meet. And that's why Chira mwenyewe aje kuja hapa online anambia watu, you know what? I have a dad. Unaona? Yeye mwenyewe alikuwa anasema yeye ni yatima because mama yake alifariki. Ni kweli. Mama yake alifariki Chira I think 28 ama Chira alikuwa 8 years old. That's when alipoteza mama yake. Then pia from the other side kama Ian mama yake pia alifariki. So kuna yule mwingine pia kachichira kadogo pia wazazi wake pia walifariki. Unaona? So Shosho mwenyewe akupatiwa time ya kuja kueleza kuhusu familia yake. Na yule ambaye alieleza hizo za ndani alikuja akatumia kama defensive mechanism. Shosho kuuliza mbona natupigiwa simu nilipe deni ambayo sijui, unakuja kusema Shosho hata bwana yake yako hata nataka ama hiyo suti kwa matanga. Shosho anakuja kuuliza mbona unasema uta freeze account yangu, unakuja kutuambia baba Chira aliatendo matanga. You see, that kind of answer is only for wale watu ambao hawataki kufikiria. Kwa wale wengine wanafikiria kama kuku, but mimi ndambia watu kweli ni what happens ni wali transfer pesa kwa account, but they were the one who were controlling that money. Unaona? So Shosho mwenyewe hana shida. So this is the good thing, she's very happy. Hata amenona na amesema niwasalamie sana. Nyumba linunua. Alibesha mbeko na nyumba. So hizi anafanya renovation. And very soon pia tutawalika mkuje tufungue nyumba ya Shosho. Yeye anapenda kila mtu, na tumesema pia hata kiwezekana pia anataka afungue YouTube ama aanze kufanya pezi kazi za news. Unaona, Shosho ni mtu ambaye pia anapenda media sana. Unaona, ni ile pia hata ndoto yake alikuwa anataka kuwa journalist. Unaona, so but najua bado it's never too late. Na hiyo ndoto bado si mbali. Unaona, bado there's still time. Time is still on our side. Anaweza kujaamua pia kuwa YouTuber kweli. Kwa yule mama ni mfani sana, she's a very lovable woman. Na I wish watu wangejua the other side of Shosho. So Shosho mwenyewe ni alisema wale ambao wanataka kuongea kuhusu familia yake ni sawa, and yeye mwenyewe hana shida na mtu yote. So ni tuzidi kumuombea na tuzidi kumpenda. Sisi pia Shosho tumebaki kwake ni now she wants justice for Chira, because kumekuwa na so many questions about justice for Chira. Nini liua Chira? Chira alifariki aje? Shosho mwenyewe pia amekuwa akisikiza story, mara zizo kuna story ya 22 million. Mara Chira alikuwa anasijua model huko afanya modeling pale Lebanon.
mara sijui manager nini na nini. So tukasema ni aje, we need justice for Chira. Justice for Chira ni it's a movement right now, na Chira clan wamesema right now that we want to go and look for justice. Na justice ishaanza. So far hatumeweza kufanya any progress because of death certificate, but nimeshughulika kutoka juzi. So tukipata death certificate yake ndio tutaweza kupeleka hiyo, tutaandika appeal letter to attach hapo, tupeleke pale kama DCI kesi ianze chunguzwe. Mimi naambia watu justice inamaanisha aje, hata kama Chira ni kweli alipata accident, ni tuambiwe the scenarios na tutakubali. Tupatiwe from step 1 alikuwa hapa, hii ndio ilimgonga, hii ndio CCTV ya lori, tutakubali. Watu wengi pia wengi sana wanasema Chira kwamba hii kuwa ajali. Watu wengi wamesema bila mambo na ajali, hapana ajali, tumekata ajali. Chira ni kama aliuawa. So pia kila mtu kuna opinion yake. Na tukasema ndio kila mtu akuwe satisfied, at least we do this case for once and for all. Tuachia DCI kazi yao. Unaona? So wale eyewitness wote ambao walitajwa wakasikika pia, very soon watakuwa nitoa pale hivyo DCI. Wakuja waseme wewe uliona marehemu masa fulani na fulani, at least wakicompile all those information, tutaweza kujua Chira alifarikiaje. Another key thing kujua Chira alifarikiaje ni simu yake. Simu yake kienda pale forensic lab. I hope simu bado haijapotea. Jukia kumekuwa na sana simu, mara simu imepotea, mara line imepotea pia. But hiyo simu pia kuna maneno mingi sana. Kwa Chira pia alikuwa TikToker na alikuwa na a lot of money on TikTok. So hiyo pesa tunataka tujue kama pesa nani alivithdraw pesa. Chira hiyo siku ndo afariki, alikuwa amepiga nani simu, nani alimpigia simu. Watu wengi wanasema mara sijui simu ya Chira ndio ililipa mtu ambaye alimuua. Unajua vitu kama hizo pia sipo na kuharibia watu wengine jina. So ndio kitu hii kesi ndio clear kila mtu. Simu yake lazima ifanywe uchunguzi tujue mara mwisho alipigana ni simu. Then nakumbuka pia nilienda pale penye Chira alikuwa amekaa that night hiyo club, na niliongea na some few people ambao waliweza kumuona. Kama yule waitress ambaye aliweza kumuuzia drink zake, I saw the code and the text, alilipa saa ngapi, alilipa pesa fulani ngapi, unaona? Yule bomsa ambaye alimtoa nje nilimuona, wale watu wa pikipiki ambao pia walimuona hapo nje. Baka ile story yenye saa Chira akakuja akapatiwa lift na mademu wawili, that was the last time alionekana to that first club. So wale marafiki Chira ambao mlikuwa naye kwa hiyo club, ni sisi hatuna shida na nyinyi, but ingekuwa poa pia kama maybe hamuna kitu cha kuficha, mungekuja mtuambie kweli ya kwamba nilikuwa na Chira at this moment and at this time. Unaona, wale mademu ambao mlipata Chira lift, mungesema nyewe mimi nilitoa Chira from that club na nikamfikisha place fulani nikamwachilia. Jote mbona mmesema kwamba ni kama Chira alisukumwa kwa gari ambayo inasonga. So no, to avoid all this speculation, tafadhali mjitokeze mkuje to solve this story for once and for all. Yeah, niko na some two questions hapa. Yeah. Why do you think hii story ya Chira, why do you think friends of Chira ambao wakina Kizian, wakina nani, they've ran away from this story instead of helping you guys to get justice for Chira? Hawa kwa marafiki wa Chira, that's the simplest as, au kwa marafiki wake. Wangekuwa na marafiki wake wangeshughulika, hata wangekuwa the first people to defend Shosho. Hata kama wale Shosho kwanza wamefanya makosa, wangemdefend. The other second thing ni wasipige pia vita wale ambao pia wanataka kuchunguza justice for Chira. Unaona, the best thing they can do ni they can just do silence. But so pia sisi imekuwa, mimi vile nimetry ku move on na vitu zangu, but imekuwa very hard because kila mtu bidan justice for Chira, justice for Chira. Hata ni kingezi live comment mingi kisi Chira imefikia hapi, unaona? So mimi nimesema I want to do my part. I'll not be doing this investigation online. Vitu zinafanyika kwa ground. Unaona? Na from next week pia ndawaita, tutakuwa pale DCI na tutakuwa tumelaunch officially justice for Chira. Na ukiangalia pia Shosha Chira aliongelea story ya kuna bila aliongea kitu pale Instagram kuhusu Bogati. Akasema anaingilia familia yake sana, mambo ya familia yake sana akiongea kwa mtandao. Do you think Baba T should go and apologize to Shosh? Angekuwa yeye, mimi ningekuwa yeye, ningeenda ningekimbia niombe msamaha ule mama. He's a prayer warrior na ni mtu ambaye pia amepitia mambo mingi sana kwa hii dunia. Ni mtu ambaye aliachwa na bwana yake, amepoteza wasichana wake wawili, amelea watoto ambao wazazi wake pia wamefariki, amepoteza one of the favorite grandson. Ile mtu angempigia simu amtafuta ambeni aje, tulikuwa na yeye tukafanyia but hapa ndo tulikosania the soul. Unaona? Ukiangalia mambo, ukisikiza mambo yao pia ni watu walikosana kitambo sana. Walikuwa na misunderstanding kitambo sana, because maybe Shosho alifeel like wewe pia una overstay sasa. And you guys unajua tabia ya Shosho. Mashosho atakaye kupangiwa vitu, wewe mpe 1000 bobi yake ajipange. Akiamua hata mtakula siku mmeparara bila mafuta ni sawa.
akiamua leo maybe mtapika mboga na mafuta ya ng'ombe ni sawa. So ni yeye pia usually feel so much disrespected wakati wenyewe mimi nakueleza zile zangu za ndani alafu nakuja kutumia kunianika na huko nje. Unaona? So mimi naweza ambia tu yeye akitaka poa tafuta ule mama, it is never too late, waongee. Tafuta ule shosho, unajua penye yako, waende huko kama penye yako mwambie hey, pole nilifanya hivi na hivi, msameane tu. Okay, babati, yeah. Oh, sorry. Mm. Obidan, yeah. Yeah. Tukimalizia, tuliona pale kwamba kuna babati alikuwa anasema kutakuwa na Thanksgiving. Hiyo Thanksgiving iko ama bado alisimamisha na ilikuwa, yani ilikuwa ya kucelebrate what? Unajua hata shosho mwenyewe uzuri ni shosho wakati alikuja kwa platform yangu nikampatia platform, all these questions wa Kenya ndo walikuwa wanauliza. Mimi I only give her platform ya kujieleza na pale comment section they are the one who are asking these questions na the guest ambao alikuwa pale. Na shosho akaulizwa Thanksgiving nani alipanga akasema wewe si mimi nilikuwa napaga hiyo maneno. Yeye alikuwa anaambiwa aweke akakataa. Unaona? Shosho mwenyewe akupanga mambo na Thanksgiving. Unaona? Yeye anatoa pia idea Thanksgiving pia. Anakuja kushukuru nini? Anakuja kushukuru namba za followers ambazo tumeongeza. Anakuja kushukuru juu amepata vitu mpya. Shosho hata vitu kaza zikua. Mambo hata na keki. Keki pia alikuja akastukia that keki inakatwa kwa mazishi. Unaona? Mimi sijaona mazishi ambayo watu wanakula keki. Unaona? Mungu alikosea hapo. Sana. Yule pictures kama you see that you are trying to celebrate. Even if kulikuwa ile theory ati chira alikuwa ati ndo alizikwa na ile nini? Gown. Alikuwa anafaa graduate. Oh ati yule mtu ambaye alikuwa anataka kumsponsor graduate na baleta hii keki hapana. Vitu kama hizo hata wangefanyia off the camera. Juu sasa watu wanapiga shosho vita na vitu ambazo hata hajui. Shosho alikuwa anaambiwa fanya hivi kwa jua sasa atakojua sasa hizi. Shosho oga sasa anaoga sasa. Unaona pia hiyo time pia ni mtu ambaye pia alikuwa confused. Unaona? Maana yake nani alikuwa na yeye? Ililetwa na yule ambaye alireceive. Alifanya makosa sana hata kukubali hata keki kulo hiyo siku. Hata kama wangekula hata nje. Unajua sasa hizi ataambia huyu ni sponsor wa keki amefanya hivi hapana. Wange protect that family. Your parting shots. So mimi kibadilisha naambia watu justice for Chira is still on na for once and for all we want to know nini liua Chira. Kama ni accident tutakubali tukipatiwa correct details. Kama pia alikufa otherwise tunaambia watu every life matter. Na pia deaths wako na right yao. That's why sasa ukikuja uwe mtu, au mtu amekufa utasema sisi umemuua. Hakuna tikesi na mtu ambaye amefariki utapelekwa jela. Unaona? So ni we want to say that we'll be no longer losing our kids, our brothers, our sisters in a way that we don't understand. So wale wa Chira clan uchunguzi utafanyika na hii itakuwa ni kazi ya DCI. So my only work itakuwa kuja kuambia watu ni aje kesi imefikia hapa na hapa, these are the updates. Unaona? So maybe nikimalizia pia tunaenda Nakuru hii Sunday. Wale mko Nakuru tunakuja Nakuru pale Women Prison. Itakuwa ni Mother's Day. Na through my friends tuko na this foundation inaitwa Fun and Love whereby what tunaanga children's home every single month na celebrate birthdays hour to week maybe like next Sunday we'll be doing like May babies then we do mentorship tunawapikia machapati tunawapelekea donations nguo so pia entertainment pia wale ambao wana talent pia wanakuja wana participate tunafanya vitu kama tree planting so every single once in a month what tunafanya hiyo mambo na Fun and Love. Na watu na visit different counties. So kutaka kuja hii Nakuru, tunakuja pale place inaitwa Rapmoi Children's Home. Iko pale Westside Mall, nyuma Westside Mall. From Nakuru tutaenda I think Kisumu next month pia. So follow at @obidandela on Instagram, TikTok @obidandela, YouTube @obidandela and for anything on DM tu. Wala ambao pia mko area za Embakasi Fedha. Niko na baba shop ya Obidandela Baba Shop and Beauty Spa. Tunafanya vitu kama nails, tunanyoa watu pia pale iko pale Fedha Church Road. Karibu na Sabaki House. Then pia tunafanya enrollment ya darasa kama unataka kujifunza mambo na makucha, kama unataka kujifunza mambo na kuwa shampoo girl, kunyoa, any beauty service that you want to learn, dreadlocks, tunafanya at a very affordable fee. Na kama pia unajua yatima yoyote ambaye kwa Nairobi mtu alifika form 4 na ana any skill angetaka kujifunza mambo na any beauty services, nilisema nitafundisha watu watano mambo na beauty services. Kama ni kunda makucha, kunyoa, dreadlocks, massage, nafundisha mayatima watano at least toka hapo uweze kujitafutia unga. Thank you so much. Yeah, asanteni sana.